Hospitalized, this is your boy Mchina, the China man. Up even meeting the Holy J. Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV, are you holy? Why are you always wearing black? Hello guys, and welcome back to Holy J TV. Of course, it's your boy Holy J, your number one infotainment news plug. Namanze, come on, subscribe to our channel. Kindly consider doing that because great content is coming. And thank you so much, manze. In the support, mnaendelea kunionyesha as usual. I salute you guys. So kuna e-story, upcoming story pale mtandaoni. Tumeweza kuona that the top ranking online media by the name Mungai has been hospitalized. Kumbuka a few days ago kwa tumeona Mungai pale hivyo hosi wakiwa na Trevor, na kukakua a lot of stories pale mtandaoni that she's sick, she's pregnant, ameenda kuchekiwa na story kama hizo. Kumbuka Mungai amekuwa na some health issues pale hivyo kitambo, na watu walikuwa na mtroll sana pale mtandaoni zile times za kwanza akianza YouTube. Na pia of late watu wamekuwa wakimuuliza kwa nini hapati bone ni nini and such stories, na amekuwa kikama out publicly kusema that she is not in any time soon going to have a kid, na because of the nature of her job. Juzi tuliona picha akiwa pale hivyo hosi na akiwa ameshika atami, na watu wakasema ameenda check up ya kuangaliwa kama hiyo ni bola konayo. Na such stories inakuwa zikitrend pale mtandaoni. Now today the boyfriend and director Trevor alienda pale mtandaoni, na this is what he posted. He posted a photo of Mungai in hospital, as you can see there. Na hivi ndo alisema: quick recovery my love, you will get well soon at Mungai Eve. Na hapo hivyo ameweza kuweka picha ya Mungai Eve akiwa in a hospital bed, akiwa amelala hapo hivyo, confirming that it is true that Mungai Eve is hospitalized. Guys, keep Mungai Eve in your prayers and we hope that she gets well soon. In the meantime, kindly consider subscribing, like, comment and share, and adios. I'm gonna see you guys in the next video.